warenga wao mali badeni yapo leo rajida chungwa yebinti wahe ya hajata ya mtowao kumbia mungu wajua wezi wafanyao yapo matike mkujoria yekangwa tulandishia mimi harusi yekangwa zoya vanguwe atu ya hauu aniluanga shabwa na harusi halima famara tonti pia eni choka hanja ya mbanguwe hari ele kukukilo tayari ilo yapo nana bibi harusi gamjojua mpangu wa hari haukaya uwanashwa bila hinga mrejei uo malibadeni uo timalaha yuwajo ufanya haina za ufanya randi wa tama nye binti wa hawa mtewe ukubi harumwefaye ya mde ya buka vati mushki haya DJ ulinike izo ujua ukwesi mwambe atu ya mnaji kwa kimusha jahara raha raha Aram siya jisemu yura habara ukumbi wa mtukufu jumbahatu Abdullahi Abdurauf ikawa hatamani bibi Dorisia yangu harma ishesiwa ona bensi ya Madagascar harma mshiwa ambulubi Ala bagi Abdullah ikau inkomor ngazija le harmbao atamani Dorisia antile iho Madagascar ambulube au kubi bo fanshawar me paye ya ho raza de bulude aharu me bambao e bagi banundo mando indano isso do akatika wa wa diso mucha shede de shangaya na me kore ko ko sinjo banura ha ma diso mucha chale abo o to sanganya one kundi ka o mojo ka special na jo kana raha kam jawo na kundi ko ka o panishi ina na iru ya la harma ya komor ya fanya ina ya la harma ya mushi al kusale o ulunde ke to kamara wa na mamiyo o ka wana shoba na harusi wa to chamba se bale harma ko ye ko sale o ya gran bakishe ke muone ya ni monao ala mashallah Thank you.
haukaya ngabo kukubili za yansiwa yenzima leya hegas pastor andisani kumbizinji vano vano wandu wakabore ngwa hano tano rowa jahali rowa jau lewa ngwa uharume listi domu ngabo surprise kukuge jotolo ya hezinoro nesuri nesuri pastor kena ukiri mrajevani ya mengu zino na uheya usiu mrake panja no ganzawa desuri desuri gawe kuku ya desuri gawe ya kuku ya he dance quiz ya bo na okay no surprise gawe gawe tuzoto kwa we kuku wale ze kuku zitatanziwa ya bo DJ na ndio nike majimbo ikao wanua jo zinaro wanua ndio swalo wale tre hano mbali ndio nize ganzawa bana haya DJ fanya hizo ndio wao kwa
yabo nabugara njoma ndwara rubas yabo wanduna wakazani wagetsi hatina nofundaria baisha nonga sendeli yao shaye dance a a wangwa washasha kwa kawandu patuzi shanti kurkanyo fotia he dj katushinda ya lamwa wandu haku yabo hata zodo lindale mabwana harusi wa hatu tujuru garendele yao ni arojistrema ya hekoku ya kukungi zoba alari zitata ya ulo izo mkobani ulapo kamzo mfungua ya ulo na yeze kupu oh, mama Anisa mwanjuma Ismail madamu Amadasan uode ulo na ze kupu shawa tike mbujenda hamreme jido haringeye ya kupu rahaya ja seleksioneo ya wadi jie garanto uriwone seizo ujua garanto mnajiwa wa fijo fijo esa ilaya registre mayahe kompu ya he dance ya jonji ya wanu wenjipwezi haya Gujo kau jari jini zevanu alimu papet hai sahawasu Hai sahawasu please Hai Wangalizi watukufu wa heye kumara aktualite kongeye ngatese mazahatu olihoti khitlafi zahatu shanga mjua uka mpaka daba hara mbubwa narusi kajaru wa swili nanga mjua uka ranzina disevide wa inu isa ewa ngeye ngasina 45 minuit kongeye ngasina 45 minuit mbubwa narusi wa harakishi wanji shanga mpaka daba hara kwa jaji mbubwa mjua uka Thank you.
Yeah.
yatowaya ye kupu ya mando ye kupu ya mando gamjoyo na basa hakaya icho simu de mwana mshawa bwana harusi icho simu ya mwana mshawa bwana harusi mwana haki ya watu wa huku yende ya mura ye kupu ya he suri hakaya he suri mwana haki watu wa huku waendake mjabani ani hakale mwana behi ani DJ ya baba sasa tunataka kushuhudia ema bwana harusi wewe watekwa kwa kesi DJ sikufu la chini
ya kumpul isai ijua katuahan hau kayahi wana bangyezi miati valimu ito simu wawo wana wanasha wana harusi wawo watu jama premie hau kampia haja premie harume surir hadumu wabili harume dansi inuwa wakarune bi mana hali mawadurabu era nungano mana rahama tawadurabu sawa lazima kipunano raka mzikawa harume dansi inuwe harume suwatashi opo mwele eze kupisa hawa na kutoka hawa ezine kada zinu iso yeni jerangise eze nungu zaji yako ya kupiana
Kamono o wakati
wache wajajani wala haruma nziku ya mushimi wala uba unono haruma wa mji wa Nosibe ja Nosibe Nosibe na Mbilube Nosibe na Mbilube Wahyu, wahyu mana syarifah?
yebda wona shine jiwangu baraka nza wayi wana pauza Abdul Latif kajaya bangu wana Halima Abdurau ye hari hari azizi Halima Abdurau wayi pauza Abdul Latif hapa kwa Halima Abdurau ye hari hari azizi Fatuma Dawuda,
Fatima Hamad, Fatima Daud na Fatima Hamad wamekuwa mmoja. Wacha wapangue, wapangue hai mama Anais Jehari Hagazizi. Wewe na mama Anais mtakuwa mmoja. Karibu bibi harus
Oh.
komor gas jam setengah anu lo kau teman bersiar di pada gas sekarang ambu lebih dan jadi kau teman jadi apa ni ada kasih komor ya kau semua mesti kau orang urban lo sekolah un di orang gue dia orang sini yang kau bantu sebagai apa ada ulola simpaka ya toka majuzima simpaka ya toka maizwezima simpaka ya toka wakitika au mre ya mzima zileza panishi ya ungo usikuwa ya uu waleo akilai akura ufadamani kukulisia kwa na mbuha marwai ya madagaska kutube marwai kukua kutube kwa au mre ya kana waide msade kao kutamani mpani njema sangura minae rekae mkoboli rekae mshi alurani wende ungo Watukufu wabanga mwishi ya wakaza mangosa zisa ya hapa bangine na ruonane haruma barna majinu wa jina watukufu maraba wale mshikuri yao ni haila fidelite ya hanyu haula ustahamilifu hanyu ili haudunga ukumbi wa mjomba harufu Abdullah Abdurauf daene bibi harusi wahe bibi Dorisia Dorisia wei hangu haruma nisi ya Madagascar khaswatan haruma mji wa Ambulube kwa mwishi ya izweka wale zafanisha wano mwone zambishi hanyo nisipia Bagaimana pakar abu atau kufu zaman pia salam ayah.